for the first time tumepata kiongozi ambaye anaangalia masilahi ya mwananchi yule anaitwa wa kawaida. Never before mwananchi akiangaliwa watu wanaona kura. But agenda, hakuna agenda ya mwananchi wa kawaida. Sasa tumeanza kuongea kwamba lazima tuongee mambo ya watu wale wako hapa chini. Ukweli ni huu. Wao wamekuwa wakituambia tuache kuongea mambo ya empowerment, tuongee mambo ya power, venye wao wataendelea kututawala sisi tukiwa watumwa wao. Nyinyi watu watikani ya mnataka kuendelea kuwa watumwa ama mnataka kuwa mahasla wenye nchi? Si nyinyi ndio wenye nchi? Sasa tunataka tuambie kutoka Tigania. Mababu zetu walikuwa watumwa wa mbeberu. Mababa zetu wamekuwa watumwa wa mababa zao. Sisi tumetumikia na tumekuwa watumwa wao. Tumekataa watoto wetu hawatakuwa watumwa wao. Tutaempoa mahasla, mtoto wa hasla mwingine yote Kenya hii ataweza kutumikia Kenya kwa kiwango chochote, kama kiongozi, awe MCA, awe governor, na tuwe na rais wa kwanza mhasla, William Samoei.